kama wanavyoishi waliofanikiwa, bali ishi maisha walioishi hadi akapelekea kufikia mafanikio alionayo. Kimsingi, mafanikio ni mchakato na sio tukio la mara moja. Kwa hiyo tafuta maisha walioishi watu waliofanikiwa na wewe uyaishi hayo, ili mwisho wa siku yakufikishe katika mafanikio walionayo, na sio uanze kula bado sasa hivi kama wanavyoishi watu ambao tayari washafanikiwa. Kinyume na hapo, dada, utakufa na ndoto. Kama umenielewa, take five.